Habari, karibuni sana kwenye channel yangu ya Vironela Urembo na Fashion. Kama kawaida, karibuni sana wapendwa wangu mnaopenda fashion mbalimbali na video nzuri sana za urembo asili kabisa utazipata hapa kwenye channel yangu. Cha kufanya usahau kusubscribe hii channel ili usipitwe na video zangu ninazotoa hapa kila siku. Like video my dear, pia shusha komenti yako hapo chini, ushauri wako kwa ajili ya maoni yako, komenti hapo chini my dear. Asante sana na karibu.